Sasa serikali imetoa pesa, hiyo pesa iko Ministry of Agriculture. Unfortunately, hiyo pesa haikuwa ati imekuja tu ni ya Nzoia peke yake. Hiyo pesa imekuwa imewekwa pamoja, hesabu inapigwa. Na ile ujumbe tumeambiwa, hopefully by tarehe nane watoto wakienda shule, si hata wakulima ambao wanatupatia miwa saa hii watakuwa wamepata pesa. Hata wale walileta pesa yao ya zamani, which is about 300 million. Hiyo pesa saa hii si pesa ambayo tunaongea iko kwa hewa. Treasury has released that money, iko kwa Ministry of Agriculture. Na tunataka kuhakikishia customers wetu kwamba sukari yetu sasa, bei yetu inaona ni bei ambayo iko njema, quality ya sukari iko nzuri. Na pia kwa wakulima wanaweza pia kupata sukari yetu mwaka huu mpya ambao unakuja, ili kwamba waweze kujiburudisha na sukari hii ambayo inapatikana. Transporters wetu ambao tuko nao ni wachache. Niliweza kutoa mwito wakati mwingine ya kwamba wakulima wetu waweze kuform cooperatives, na wale ambao wako na cooperatives tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kupatana pamoja na kiwanda hiki. Kiwanda hiki ni chenu. Kuna wafanyikazi wengi sana, hata they have no papers. MT, there were what, more than 100? 90 is roughly, you can imagine. Na mtu amepanda mvyeo kutoka chini mpaka juu, superintendent level ya superintendent, mtu mkubwa sana anasimamia factory, na hata hujui alisoma wapi na hataki kusema. The challenge now is not the factory. The challenge is transport. Because without transport, you cannot bring cane kutoka huko Mateka, kutoka wapi, hata huko kwangu, hata anywhere. Even without transport, you can't even carry cane from the nucleus, you see. But it is not, it's a problem that we think we are up to, we are trying to solve it.